pia tunawakaribisha katika hii Balkana, ukipenda unga ni wa St. Elizabeth. Tuko mji wa kale, jiji kuu la Nairobi, na tangu siku ya kwanza tulipowaahidia ya kwamba tutawapekulia kila siku na tunawakutulia kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Hayataitwa mashindano, lakini unaitwa uwepo wa ushirika, ushirika ambalo limeorganiziwa ama limeandaliwa na wana Marekani, na tuko hapa ili kutumbuiza watu na tuwajulishe jinsi ya kuhudumu kwa lugha tofauti na njia zetu za Kiafrika. Katika kumkana hii tuko na Wasamoti, tuko na Wabukusu, tuko na Wakuria, na tuko na Wapokoti kama mnavyoona mtazamaji wetu. Na hivi ndivyo tutakuwa tukiwaeleza vizuri kinaga ubaga. Tutawaonyesha jinsi wanatumia vyombo vya kitamaduni ili waweza kumsifu na kumwabudu Mungu wao. Tutawaona jinsi walivyozaliwa, wako na shanga kwa mikono, wengine wako na shanga kwa miguu, wengine wamezivaa kwa shingo, na mapambo yao ni yale yale ya kitamaduni, na pia vyombo vya kucheza zile nyimbo ni vyombo za kitamaduni. Na mwenzangu, pengine nikuulize tu swali. Kuna watu ambao wanasema vile vyombo vya kiasili vinafaa kutumika pale manyumbani na si katika kumtukuza Mungu. Sijui ni tofauti gani ambayo kumtukuza Mungu na vyombo vya kiasili vinaleta tofauti gani, ikizingatiwa kuna wale ambao wanaabudu Mungu wa kimila pale. Kuna tofauti gani mwenzangu? Tunafaa tuelewe ya kwamba kumwabudu Mungu sio vyombo, bali Biblia imetuzungumzia kwamba kwa kile ambacho tuko nacho kinanda. Hizi vinanda zilikuwa hapo zamani. Kile kimefanyika ni kwa sababu ya uvumbuzi wa teknolojia. Utapata tuko nayo gitari ambayo inachezwa kwa kutumia umeme, lakini ile hali pale kitambo tulikuwa nayo gitari ilijulikana kama wadede. Utapata tuko na kitu tunaita saxophone ama flute siku hizi, lakini pale kitambo tulikuwa na chombo ambacho kilikuwa kinaitwa pembe ya ng'ombe. Na hii pembe ilikuwa inatumika kama flute. Kwa hivyo vile vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika hapo zamani ni vile vile ambavyo vimeimarishwa na zinatumika katika maabudu siku hizi. Mtazamaji, tutakueleza vyema ya kwamba hamna tofauti wa Mungu wa kale na Mungu wa sahihi, ila tunajaribu kuimarisha kalsala ya kumsifu Mungu. Naam, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, bila shaka kitu ambacho hatujaweza kufahamu, sijui hawa ni Wapokota ama hawa ni Wateso ama hawa ni Waluya, sijui tofauti unajulia wapi. Kikundi tuko nacho hapa ni Wasaburu. Na kile ambacho tutawajua nacho ni jinsi wanavyovaa, lugha yao pia. Naam. Lakini itikadi zao na tamaduni zinakaribiana kwa sana. Naam. Kwa hivyo mtazamaji, ningetaka uelewe vyema ya kwamba Masai, Mpokot na Msaburu, usipomakinika kwa kina basi utachanganyikiwa. Na mpenzi mtazamaji, bila shaka kwa sasa turuhusu tu tukuonyeshe jinsi ambavyo mambo yanafanyika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kwa sasa kile kinaendelea ni kwamba ni ile tu mazoezi tu ya wale ambao wataenda kuwakilisha pale. Ibra, tutakuwa wapi? Tutakuwa uwanja gani? AIU, that is African International University. Na pia tutahakikisha kwamba tunawaonyesha tu jinsi ambavyo mambo yanafanyika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kututazama tunaporudi pale tuone Wapokot ama African way of worship ni gani. Thank you.
Yesu hai. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kujionea ni kwamba ni African Experience Worship ambayo tumeweza kupatana kwenye kaunti ya Nairobi, na kaunti ya Nairobi hapa Karen, ambapo uwepo concert imeweza kufanyika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, worshiping na African way ndio imeweza kufanyika hapa. Ni mazoezi tu ya kile ambacho kitaweza kufanyika ground, na tayari mpenzi mtazamaji, nyimbo bado zinaendelea. Tutawaonyesha waimbaji tofauti tofauti wa kabila tofauti tofauti. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba unaendelea kutegea ili tukupe zaidi ya ibada kulingana na ile ambayo tunasema ni African style. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa una jambo ambalo pengine unaweza hitaji kutuandikia, unaweza niandikia kwenye nambari 0311 228 10 0311 228 10, alafu mambo yanakuwa yako sawa kabisa tunapoendelea kuwaonyesha video safi kabisa kutoka eneo la Nairobi, pale ambapo different African community are presenting worship in an African style. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tutaendelea kukuonyesha, kwa sababu ni hapa tu ambapo unaweza patana na ibada kwa njia ya Kiafrika peke yake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, endelea kutazama, endelea kutuandikia, alafu mambo yanakuwa yako sawa kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeweza kuona, niruhusu nikuonyeshe zaidi tutakapofika pale AIU, jinsi ambavyo mambo yataweza kuwa yakifanyika, alafu mambo yatakuwa yako sawa. Kwa sasa tuko pale Girls School, sijui inajiita St. Mary Girls. Ya, alafu tukitoka hapa tunaelekea pale University of AU, alafu tukuonyesha venye mambo yatakuwa yako sawa. Kwa hivyo asanteni, endeleeni kutazama. Please.